hajipambi, hampambi mumewe. Ningelipenda kutaja hapa wanaume wanatofautiana. Tafiti zinaonesha kuna wanaume wanaitwa romantic, yani wanaume wa mapenzi. Kuna wanaume wa mapenzi na kuna wanaume ambao si wa mapenzi. Wapo wanaume ambao si wa mapenzi ni kwamba hata mwanamke hampambie mumewe. Leo mwanamke akaamua kuvaa hivi, yule mwanamume anaona ni kama kitu cha kawaida. Mpaka tukataja kuna mwingine mke amwambia, "Mbona bana ninajipamba hata uniambii umependeza?" Mume amwambia, "Mimi nakuona kama nyani hivi." Lakini mwanamke huyo anapovalia vizuri akipita kule, "Ah, umependeza. Asante." Wanaume wale wanaume wa mapenzi wanajua wanajua lazima mwanamke apongezwe kwa ule uvaaji wake. Sasa mwanamke akivalia vile ukamwambia umependeza, neno hili huingia katika moyo wake. Lakini wanaume wengine hawa wanaona kama vitu vya kawaida. Anakuja nyumbani, mke ametayarisha chumba vizuri, amefagia vizuri, amekipamba vizuri, yeye mwenyewe amejipamba. Mwanamume huyo anaingia kutoka kana kwamba hakuna. Mwanamume huyo anaitwa mwanamume ambaye si wa mapenzi. Lakini mwanamume wa mapenzi ndio huyo kila mara amtajia mumewe mkewe mambo ya mahaba, maneno ya mapenzi. Lakini mwanamume mwenye mistari mikavu mikavu hayana mapenzi ndani. Wanawake wanachukia wanaume wale. Hilo la kwanza. Alafu la pili, mwanamke lazima atafute njia za kumshawishi mumewe aweze kumiliki. Ikiwa kweli babake fulani hanunulii mabuibui, babake fulani hanunulii, kwa hivyo haimaanishi kwa hivyo ubaki hivi chakara chakara, utazidi kuharibu zaidi. Tuliwahi kutoa kisa kimoja mwanamke alienda kwa mganga eti. Anamwambia mganga, nataka dawa ya kumiliki mume wangu. Kila nikisema jambo yuko chini. Mganga akamwambia, fanya hivi, niletee nywele za simba. Utafute simba, ukate hizi nywele zake za chini, uniletee nikutengezee dawa ya kumiliki mume wangu. Lakini uzikate wewe, sio utume watu ukazikate wewe. Kwa hiyo mwanamke akafanyaje? Akaenda kwa wafugaji wale walinda mbuga wale. Bana, nilikuwa nataka nikitaka kufanya urafiki na simba mpaka anizoee, nifanyeje mpaka nifikie kumkata zile nywele zake? Mwambia, mpaka utafute njia. Nunua mbuzi, chinja, umrushie yule simba, ukae naye. Yaani tafuta kile anachopenda yule simba, kiasi ya kwamba mpaka akuzoee. Akisha kuzoea, baadaye utapata nafasi ya kukata. Kwa yule mwanamke ikawa ananua mbuzi mzima, anamchinja, anamletea simba. Leo anatafuta hicho, anamletea, mpaka yule simba akamzoea huyu mwanamke, kiasi ya kwamba ikafikia wakati anaweza akampapasa, anaweza akamfanya lolote, akakata zile nywele, akaja nazo kwa mganga. Ambaye mganga, hizi hapa nimeleta. Umefanyaje? Nilifanya hivi na hivi na hivi. Mganga akamwambia, sikiza, ukali wa mume wako na ukali wa simba, upi uko juu? Simba na mume wako nani mkali? Sema simba. Sasa umefanyaje fanyaje kiasi ya kwamba mpaka simba aliye mkali amekubali kukata nywele za chini? Anasema, nimetafuta njia ambazo zinaondosha ule ukali na kutengeza urafiki. Kwambia, sasa ikiwa umeweza kumdhalilisha simba, tumia siasa hiyo hiyo kwa mume wako. Tumia siasa hiyo hiyo, tafuta anachokipenda mume wako, kama vile ulivyoulizia ukaambiwa fanya hivi na hivi mpaka simba yuko chini yako, basi fanya hivyo. Kwa hiyo mwanamke asisubiri mume amfanyie, kama ana uwezo, akiona kwamba mume aninulii vipodozi mume, kwa hivyo haimaanishi kwamba habaki hivyo hivyo, ndio atazidi kuharibu zaidi. Kwa hiyo ajitafutie njia ambazo ni za halali, labda katika pesa zake angalia, mimi badili ya kukaa kumsubiri babake fulani aje aninulie manukato, na pesa ninazo hizi
wacha nikanunue, nijitie manukato ambayo yatategeza mapenzi ya ndoa yetu. Kwa hiyo tunakubali kwamba kweli wapo wanaume hawashughuliki na mambo hayo ya kuwanunulia waume zao wake zao nguo wala vipodozi. Lakini hapo pia mwanamke atafute njia za kuimarisha ile ndoa, kujiweka katika hali ya mvuto wa mume wake. Ni kweli wanajua kabisa wanaume wanapotoka nje ushawishika kuwaona wale wa wanawake namna vile walivyojipamba kule nje. Kwa hiyo na yeye pia atafute njia ya kujipamba. Zaini ni zaujika. Yaani jipambe kwa mume wako. Tafuta njia. Hata kama nguo ni zile kuukuu, lakini zifue, ziweke katika hali ya unadhifu. Wallahu a'lam. Naam. Hizi sababu tulizozitaja hatumaanishi ndio sababu za kidini, ya kwamba hizi sababu ndio dini imetoa kwamba ukiwa na sababu hizi basi oa mke wa pili. Tumetaja sababu ambazo wengi katika wanaume huzitumia hizi sababu za kujiongezea mke wa pili, lakini nyingine ni sababu za kidini. Lakini kama hii, mfano mtu amepata mke ana mali, mke wake wa kwanza wanaishi maisha ya umaskini, lakini imetokezea sasa amepata mwanamke ambaye bana mimi nataka tu akunistiri na kila kitu, nitakusimamia wewe mpaka huyo mke wako nitamsimamia. Sasa inabidi huyu mume anajiongezea mke wa pili, lakini kwa malengo yapi? Kwa malengo kwamba huyu ninayemuongeza sio eti nimempenda, nimependa hiyo mali hiyo. Na rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa ni fundi hivi kule mjini, akatokezea ameenda katika nyumba ya Mwarabu mmoja. Huyo mwanamke alikuwa amefelewa na mume wake, mwanamke ana mali yake. Ikafikia yule mwanamke, baada ya fundi amemaliza, bana anasema nitaka unistiri, nyumba ni kama hii unaiona na kila kitu na biashara, lakini sina wa kunistiri. Na huyu mwanamke ana mke wake. Kwa hiyo yeye akaja kwa mke wake kumwambia, bana ninapatana na yeye mwenyewe mbaduya, nimepata Mwarabu kule. Ana mke akaja juu kabisa, afadhali tuishi maisha yao maskini kuliko kuoa mke wa pili. Kwa hiyo akaekewa vikwazo, ikawa vurugu nyingi. Utokezea mtu akaangukia kama hiyo, lakini katika malengo ya kidini lazima uyaangalie malengo ya kidini, kwa sababu ikiwa unaoa kwa sababu ya ile mali, ni maana ikiisha wewe utamtaniki, bana nilikuoa tu, wewe mwenyewe nilikuwa sikupendi, nilikuwa napenda ile mali na mali imeisha. Vitu kama hivi, yule anayeoa kwa malengo fulani, yakiisha ile malengo, ile ndoa inaanza kuingia katika hali ya vurugu. Na ni makosa pia eti wanandoa wawili wanasikizana, bana nimepata mwanamke kule, mimi lengo langu naoa tu kwa sababu ya ile mali tu, wacha nimuoe tumdodoe yule tujijenge. Sasa mambo kama haya ni makosa, sababu si malengo ya ndoa. Mtu aoe kwa malengo hayo tuliyoeleza kule nyuma, na kweli iwe kweli anaoa kwa sababu ya kadhaa na kadhaa tuliyotaja, sio kwa sababu ya kutaka kumiliki ile mali ya yule muhusika. Wallahu a'lam. Naam. Wa alaykum salaam. Naam. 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 Wanawake? Mitume wengine. Naam. Tayeb, swali zuri. Naam. Swali la kwanza auliza, je, wale mitume waliotangulia walioa kwa malengo kama hayo alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika haya malengo tuliyataja yote 18 au 19, lazima wale mitume waliotangulia walioa mojawapo katika haya malengo tuliyoyataja. Hayatoki nje ya haya.
Kwa mfano, Yakubu alioa mke mmoja wa kwanza aitwa Rahili. Nataka kukutoleeni mfano muone mmoja muone. Nabii Yakubu, historia inaeleza alikuwa na wake wanne. Wake wanne. Haya, tuangalie malengo yake. Yakubu alipokuja kumtembelea mjomba wake aitwa Labani kute katika mji unaitwa Faddan Haram, Uturuki leo, ya upande wa kusini, upande wa chini. Alienda kule kwa mjomba wake. Alipofika kule, mjomba wake alikuwa na mabinti wawili, madada wawili. Mmoja aitwa Rahil, Wakristo wamuita Raheli, Rahil na Lea. Alikuwa na mabinti wawili, Rahil na Lea. Lea alikuwa hana sura nzuri ya mvuto, na historia inasema kanat khafifatu albasar, alikuwa haoni vizuri, na ndiye binti wa kwanza wa Labani. Yakubu alipofika kule akamwambia mjomba wake, mjomba wangu, mimi nataka uniozeshe huyu Rahim, binti wa pili mdogo, ambaye alikuwa na sura nzuri ya mvuto. Labani akamwambia sawa, lakini kwa masharti, unichungie mbuzi kwa miaka saba kama mahari. Akasema sawa. Akachunga mbuzi miaka saba. Miaka saba ilipomalizika, harusi ikaandaliwa. Ndoa ile ikaandaliwa. Biharusi akapambwa. Kumbe anayepambwa ni Lea, sio Rahim. Baadaye bwana harusi amwambia anaenda kaingia chumbani ukakutane na mkeo. Yakubu anaingia hivi, anafungua ushungi ule wa biharusi, akiangalia ni Lea. Akamwambia, ya hala, ewe mjomba wangu, mbona umenifanyia khiana? Nilichunga mbuzi kwa muda wa miaka saba kwa ajili ya Rahim, mbona leo unaniosesha Lea? Mjomba akamwambia, sikiza mwanangu, sisi katika tamaduni yetu hapa katika mji wa Haran hatumwozeshi binti mdogo kabla ya yule mkubwa, lazima mkubwa aolewe kwanza. Sasa kama tushakuozesha, ilishapita hiyo, ndio ushamuoa hivyo, sasa kama wamtaka Rahim, chunga mbuzi miaka saba, tutakuozesha mke wa pili. Dada ikabidi akubaliane, akachunga mbuzi, akakubali atachunga mbuzi kwa muda wa miaka saba, lakini akamwoa Rahil kwa miezi miwili baada ya kumwoa Lea. Akaendelea kuchunga mbuzi miaka saba akiwa na wake wawili. Sasa angalia kwa malengo gani ameoa. Yeye alikuwa hamtaki yule wa kwanza, amtaka huyu wa pili, lakini kwa sababu ndoa ishapita na ndiyo tamaduni yao, na inaruhusiwa kuoa madada wawili katika zama zao, sio zama hizi. Yakubu ameoa madada wawili kwa wakati mmoja, ambao ni haramu katika dini ya Kiislamu. Haya, walipoozeshwa madada hao wawili, Laban akamzawadia binti yake Lea mjakazi aitwaye Balha. Labani tena akamzawadia binti yake aitwaye Rahil kijakazi aitwaye Zulfa. Kwa hiyo Rahili akawa na Zulfa na Lea akawa na Balha, vijakazi wafanya kazi. Yule Lea akamzalia Yakubu mtoto wa kwanza aitwa Shamun. Shamun akamzalia mtoto. Ikapita muda akamzalia mtoto mwingine aitwa Lawi, akamzalia Yahudha. Watoto hawa, ikawa yule mke ambaye alikuwa anaonekana hana uzuri ndiye anamzalia Yakubu. Sasa Rahili alipoona kwamba mpaka wa leo hajazaa mtoto, yule mke wa kwanza ndiye anamzalia, akamwendea Yakubu akamwambia, Yakubu, mimi naona Mungu amefunga kizazi changu, mpaka wa leo sijazaa.
naomba umchukue huyu mjakazi wangu Zulfa, umuoe azae badili yangu. Kwa hivyo Yakubu anamuoa Zulfa. Kwa nini? Kwa lile lengo tuliyotaja. Wakati mwingine mke anakwambia bana oa. Sasa Yakubu anapewa mke wa tatu. Naye Lea alipoona mwenzake ametoa mjakazi wake, akamwambia Yakubu, na mimi namtoa Balha. Muoe Balha azae badili yangu. Kwa hiyo Yakubu akamuoa Balha. Kwa hiyo akaoa mabinti wawili pamoja na vijakazi wake. Sasa ukiangalia malengo gani, wake wale ndio wamemwambia Yakubu oa. Tukija kwa Ibrahimu hivyo hivyo. Ibrahimu alikuwa na mke mmoja tu. Mbona akajiongezea Hajra? Hajar ni Sara mwenyewe ndiye aliwaambia Ibrahimu, bana mimi naona mpaka saa hii na miaka 70 na wewe una miaka 100 hatuna mtoto, naona nimekuwa ni tasa mimi. Hebu oa huyu mjakazi wangu. Kwa Ibrahimu anaoa kwa malengo gani? Kwa sababu ya kupata mtoto au kwa sababu mke amemwambia oa? Kwa hiyo wana malengo kama hayo, hayatoki ndani ya haya malengo tulio yataja. Swali la pili likuwa ni swali la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipooa wake hawa zaidi ya mmoja, waliishi vipi? Je, aliwaeka nyumba moja au kila mmoja alikuwa na nyumba yake? Wewe ukisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hajawahi kuwaeka wake wawili katika nyumba moja. Kila mke alikuwa na nyumba yake. Ndio maana ukiangalia ramani ya msikiti wa Madina na nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ubavu wa upande wa kushoto Mtume alijenga nyumba za wakeze. Alijenga katika ubavu wa upande wa kushoto wa msikiti. Baada ya kujenga ule msikiti, upande wa kushoto kulijengwa nyumba za wakeze, nyumba ya Hafsa, nyumba ya Aisha, nyumba ya wakeze, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakeze waliokufa katika uhai wake ni wawili, ni huyo Khadija na Sauda, Khadija na Zainab binti Khuzaima. Alafu wale tisa ndio walikuwa nao, walijengewa nyumba zao pambizoni mwa msikiti, na baadhi yao walikuwa kipendana. Mke huyu anakuja kwa mke mwingine mwenzake, wanakaa wanazungumza. Kwa mfano Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni binti wa Abu Bakr, na Hafsa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni binti wa Umar, walikuwa kipendana. Kwa hiyo huyu leo anakuja kwa nyumba ya mwenzake, kesho huyu walikuwa kipenda kupiga gumzo wawili hawa, hasa labda wanazungumzia kuhusu wake wengine, fulani kwa hivi sijui vitu kama hivi, mpaka Qur'ani ikateremsha kuwakataza mambo kama haya, na ili kuonesha kwamba haijapatikanapo kuonekana eti mwanamke amepika chakula, mke wa Mtume amepika chakula na anajua Mtume yuko katika nyumba fulani, anaagiza mpelekee Mtume huko, kwa sababu ilileta su utafahum. Mara nyingi wake wenza huwa hawapendani, na hili tunaliona. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuko katika nyumba ya mkewe Aisha, mara kukaja mjakazi amebeba chakula kwenye bakuli la udongo lile. Chakula hichi kilikuwa kimetoka kwa mke mwenza, yani yule mke amepika chakula akasikia Mtume yuko kwa mke, amempatia mpelekee Mtume huko. Chakula kilipoletwa aletewa Mtume, Aisha auliza, kinitoka wapi hichi? Kimetoka kwa mke mwenzako. Wajua Aisha alifanyaje? Alikipiga kile chakula akakibele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapiga lile bakuli likaanguka likavunjika. Yani weje, ananionyesha vishindo apike chakula alete mpaka kwangu. Mtume alifanyaje? Hakumchukulia hatua yoyote, akatabasamu
Mtume akachukua kile chombo, ikawa anachukusanya kile chakula, akichukua kile chombo anajaribu kukiunganisha, akisema gharat umu, huyu mama yenu ana wivu mkubwa. Asema neno hili, mama yenu ana wivu, ni wivu ndio umpelekea hivi. Wala Mtume hakumkaribia, nyinyi wengine mnaokalia ni israfu, fanya makosa hivi. Mtume anachukua lile bakuli, anajaribu kuliunganisha kama laweza kuunganikika. Ndio maana ikakatazwa, la yujma baina dharratiha, ni makosa kumweka mke pamoja na mke mwenza, kwa sababu huwa pana uadui wa kawaida, ni kila mmoja ataka kuonesha mashindano kati ya. Kwa hivyo ndio maana ikaambiwa wawekwe kando. Katika hili swala la kuwekwa kando kila mmoja nyumba yake, tulikwisha bainisha toka kitabu, ni mada pana. Je, ikiwa nyumba ni moja alafu ndani sasa kuna virumurumu, nyumba ni moja lakini ndani kuna rumu, wewe mke wa kwanza hapa, wewe mke wa kwanza hapa, sheria inasema ikiwa hakutoleta madhara wao kufikia kuanza kufanyiana wadui wa karibu, mmoja akasema mimi sitaki hapa, nataka unitafutie nyumba, unalazimika wewe kumtafutia nyumba nyingine ya kando. Mbaya zaidi ni ile imekatazwa mume kulala na wake wawili pamoja katika kitanda, asili wake zangu hawa, wewe lala huku, wewe lala huku, mimi nalala katikati. Isipokuwa katika hali ya dharura, mfano labda mmeenda ugenini, mume ameenda ugenini na wake zake wawili, wakapewa chumba, wakapewa chumba kimoja, au labda wameenda lodge wakafika chumba ni kimoja, lakini sasa anaambiwa asifanye maingiliano jimai wakati mwenzake anaona. Ima mwambie wewe sasa ifika wakati wa jimai, jifunike huko, au nenda chumba chingine, nenda nje. Ni makosa ile kwa kujamiiana pamoja pale pale mmoja anamaliza au kuja hapa, ni makosa. Swala hili nilipoulizwa wanachuoni wakaambia walete dalili, kwa sababu hakuna aya inayokataza wala hadithi. Wakasema dalili ni kiaklia, yani muamala wa kiakili, yani kiakili, akili nakataza hivi, na maumbile ya mwanadamu pia nakataa. Ni kama vile uniambie ustadi, leta dalili ya kwamba ni haramu mtu kufanya jimai njiani, mimi na mke wangu tukafika njiani, kasema tuvueni nguo tufanye jimai hapa. Je, ni haramu hii au si haramu? Ukisema ni haramu, leta aya inayosema msifanye jimai njiani, au msifanye hivyo, au hadithi inayokata. Hakuna, hakuna hadithi, si mke wako yule. Kwani aya zinasema mpaka mjifiche, ni mke wako. Lakini kiakili maumbile ya mwanadamu yanakataa hivyo, hakuhitaji aya wala hadithi. Kwa hiyo swala hili tunalolisema, hakuna aya wala hadithi inayokataza ya kwamba haifai kuingiliana hivyo, lakini katika muamala wa kibinadamu inaleta kwamba haifai hivyo. Kwa ndio maana wanazuoni wakasema kama ni hali ya dharura basi hivyo, au ni mlale pamoja lakini msifanye maingiliano, wote walale kitanda. Lakini kama ni mambo sasa masala ya kuishi, unaona hata kama watakuwa wanaishi nyumba moja yenye rumu mbalimbali, lakini jiko ni moja, pia inakatazwa. Ikiwa wote watakubaliana basi ni sawa, bana tumeridhia jiko letu litakuwa ni moja, hakuna shida, sawa. Lakini ikiwa mmoja atasema mimi najitakia nyumba yangu special, niyo nampikia mme wangu najua, na basi wewe utalazimika kufanya hivi. Wallahu a'lam. Naam. Na wale ambao masomo walikuwa mtu wa sala kali mshoko wake. Vipi katika janna huko mtafaje, pengine masahaba tafikia kwamba swali zuri. Mtu anapooa mke zaidi ya mmoja, ana wake wawili watatu, na kuletea hii picha upate kujua. Hapa duniani mwanamume anaruhusiwa kuwa na mke mmoja au zaidi ya wili na kuendelea, lakini peponi, peponi mtu atakuwa na mke mmoja. Hata kama ulioa wanne, peponi kule atakuwa, utakuwa na mume mmoja peke, utakuwa na mke mmoja peke yake. Wale wengine ni mahurul ain,
wanawake wa ziada, lakini mke wako yule wa peponi ni mke mmoja peke yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khuyirna, itakapotokezea mume ameingia peponi na wake zake wane aliowaoa wameingia peponi, je, hao wake wane watakuwa wake zake huko? Atapewa khiari yule mume, chagua yule unayemtaka, chagua yule unayemtaka. Kwa hiyo anachagua yule anayemtaka, kama ni walikuwa ni wanne, unachagua yule unayemtaka. Imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikumbuki, lakini ametaja kwamba fulani ndiye mke wangu wa peponi, mke wangu duniani na mke wangu wa peponi. Je, hao wake wanne au wake wengine itakuwaje? Riwaya hazijaeleza kwamba wataolewa au Allahu aalam, kwa sababu mambo ya kiakhera yataka dalili za Qur'ani na hadithi. Kwa mtu asiingilie akasema hao wake za mtume wataolewa na fulani na fulani, hatuwezi tukaingilia, lakini zimekuja hadithi ya kwamba kila Muislamu mke wake atabaki kuwa ni mmoja, wale wengine haijataja wataolewa na ume wengine, Allahu aalam. Lakini riwaya zinaonesha yule mke wako mmoja uliyempenda na akaingia peponi na wewe ukaingia peponi, alhaqna bihim, Allah atawakutanisha huko. Naam. Katika ulezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akiwa ni yatima. Na hata kufika kuja kumwambia Bi Khadija, mama amekaa naye miaka mitano akiwa bado hajakuwa mtu. Naam. Lakini kuna ile dalili ambayo inaonyesha kwamba labda alikuwa mtu ambaye tofauti katika binadamu wengine. Hebu rudia swali, asema. Anasema Mtume amelelewa kama yatima. Naam. Amefika miaka 25. Akamwoa Bi Khadija. Naam. Bi Khadija ndiye alimtaka kwanza. Naam. Na hapo akimwoa ndio bado hajakuwa mtu. Naam. Lakini kwa kuna ile dalili za kuonyesha kwamba huyu si mtu wa kawaida. Naam. Sasa katika mazingira ya kawaida kwamba Bi Khadija alikuwa mwenye mali. Akamtaka Mtume akamwoa. Akamwoa. Mazingira ya kawaida kwamba mwanaume alikuwa atapata mwanamke mwenye mali. Je, anaweza kumwoa mtu mwingine? Kwa kumwiga Mtume? Si hivyo? Haya, auliza kwa mazingira kama hayo, kwa sababu yeye labda anaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa mwanamke ana mali. Kwa hivyo yeye naye pia umeoa mke wa kwanza, ukapatana na mwanamke anakutaka na ana mali, je, kwa mazingira hayo unaweza ukaoa? We utaangalia uwe uadilifu wako, je, umekamilisha yale masharti tulio yataja? Kwamba kweli utamuoa, lakini utafanya uadilifu, utatekelezea haki zake vile zinavyotakiwa na yale masharti tuliyoyataja. Hao mwingine ya mapenzi, sijui ni mzuri, ana mali, ni vitu vya ziada, sababu tumeambiwa mwanamke huolewa kwa malengo manne, kwa uzuri wake, mwingine anaolewa kwa sababu ya dini, mwingine kwa sababu ya tabia, mwingine kwa sababu ya mali, mwingine anaolewa kwa sababu ya nasaba, yule kabila lile, sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo Muislamu anaruhusiwa, wewe umepata mke ana mali, lakini usiwe ni lengo lako ni mali ile, sababu sio malengo ya ndoa. Na sababu ukioa mwanamke mwenye mali, ende amekutaka katika mazingira yetu, mazingira yetu ende amekutaka. Naam. Umemwoa mwanamke mwenye mali, siku kusema unataka kwa mke mwingine, yeye ndiye anakulea. Naam. Yeye ndiye anakulea. Si makosa. Naam. Kwa maskini anakubalia. Swali linakuja, je, atakubali? Hiyo ni hiari yake. Kwa hivyo yupo mtu anaweza akaoa mwanamke ana mali, lakini akawekea mishindo, maana mimi ukishanioa sitaki uniolelee. Sasa hiyo ni hiari yake. Akitaka atataka kujinasua, maana umeenda kinyume na yale masharti, kwa sababu tunaambiwa kuna ndoa nyingine za masharti, nikahu sharti. Hiyo ni mambo mada nyingine kando. Mke anakuambia mimi wataka kunioa na masharti yangu, ukinioa sitaki uniolelee, sitaki kadhaa na kadhaa, sitaki kadhaa. Je, unakubali? Mume akisema anakubali, basi inabaki ni promise, hiyo ni ahadi. Lakini kama atasema sikubaliani nayo, basi inakuwa si ahadi. Sasa leo mtu anapojiingiza katika ndoa za kuoa wanawake wenye mali,
tuliwahi kutaja ni miongoni mwa mambo ambayo si kufuan, si eji yako ile. We maskini unaenda kuoa mwanamke mwenye mali, ni kwamba we utakuwa chini ya yule mwanamke. Nishawahi kutoa mfano, mimi nilikuwa imamu kule Kitale, niliona picha kama hii. Bwana mmoja ameoa, mashallah, ameoa mwanamke ana mali, lakini yeye hana chochote. Kuanzia gari ni la mke, nyumba ni ya mke, kila kitu ni mke wa Kiarabu, lakini yeye hana chochote. Lakini ukiingia katika ile mazingira kwake, na yeye ndio alitukaribisha, yeye ndio kama mfanyakazi, kila yeye ndio kupika, kufua, kunini, kila kitu ni yeye, kwenda sokoni ni yeye. Lakini anasema nimeoa mwanamume, mwanamke ana mali, lakini anakuwa chini. Lakini dini inasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wawe juu ya wanaume. Sasa tunasema huyu amejipeleka sehemu ambayo sio kufan, sio eji yake. Ndio maana wasema tajiri aolewe na tajiri, maskini aolewe na maskini, kabila fulani aolewe na kabila. Iangaliwe, haikatazi dini, lakini isipoangaliwa hivyo, kutakuwa ile suu tafaumu itakuwa ipo. Mtakuwa mfano, wewe ukisema hivi yeye asema hivi kwa sababu ya mali yake. Wallahu a'lam.